song of praise as we gather here. Celebrate the Lord of love. Jesus is our Lord. He is reigning here. We declare his kingdom's come. Darkness has to flee in his holy light. Celebrate the Lord of love. All creation sing. Oceans roar. Let the earth proclaim that Christ is Lord. Let the earth proclaim him. Let the earth proclaim him. Trade your heavy heart for a heart of joy. Celebrate what God has done. Join the song of praise as we gather here. Celebrate the Lord of Jesus love. Is our Lord. Jesus is our Lord. Is reigning here. We declare his kingdom's come. Darkness has to flee in his holy light. Celebrate the Lord of love. All creation sings. Hear the oceans roar. Let the earth proclaim that Christ is Lord. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. Glory to God. Glory to God. Glory to God in the highest. And the angel said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all
people, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, glory to God! God, the everlasting Father, and the Prince of Peace. Goodwill, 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 and the sea, your river runs with love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Sing of your love forever. I could sing of your love forever. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when you sing of your love forever. I could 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 sing of your love forever. Strength is made perfect when I am weak. All that I cling to, I lay at your feet. Your grace is sufficient for me. Let's sing it again. Your grace is sufficient for me. Your strength is made perfect when I am weak. All that I cling to, I lay at your feet. Your grace is sufficient for me. I'm no longer striving to merit your love.
I
Joseph aje hapa kwa niaba ya wazazi wale wametoka upande wa Kambu na wengine wote upande wa huko chini. Naamini umefurahia harusi na tumeanza na kufurahi. Kwa sababu ya kuharakisha mazaa, ningewaita wale ambao wote tumekuja kutoka Kambu tuanze kutoa zawadi tukipitia hapa tukisalimia bwana na bibi harusi na wasimamizi wao na wazazi wote wale ambao upande wa kutoka kwetu. Napenda kumshukuru Mungu kwanza, na hizo kelele sizoi kukiwa na kelele kuongea zizimwe. Napenda kumshukuru Mungu kwanza ambao amefanya hii hafla kuwa successful. Napenda kukushukuru makanisa mbalimbali nikianza na Nairobi, wale wamekuja kwa harusi. Napenda kumshukuru ndugu yangu mkubwa Mlageni Kapiche kutoka Tanzania ambao wamekuja kwa hii harusi pamoja na kijana wake Elnaja. Walikuwa kijana mwingine ametoka Sudan, na napenda kuwashukuru wote wachungaji, ndugu yangu Kimona, ndugu yangu ambao wametoka Lungalunga, na ndugu yangu Maina ambao wametoka Berani Begane kule Unduruma, ili waje kwa hii harusi, na pia kanisa la Kambu ambao wamefanya kazi kubwa behind the back. Napenda kuwashukuru pia watoto kwa kujiheshimu na kutuheshimu sisi wazazi, na napenda kuwaambia hii harusi imekuwa ni ya kimataifa, maana kuna wa Amerika, kuna wa Kongo, kuna wa Uganda na wa Tanzania wapo, na wa Kenya ndio tele. Kwa hivyo sisi kama wazazi wa Eliza tunawapa ndama na waje wachukue. Nataka nikitoka hapa niambie watakuja kuchukua saa ngapi ndama tunawapa. Kuna rafiki yangu mmoja amewapa mbuzi, na napenda aje kuwapa maana ameumia. Elia Chalo amewapa mbuzi. Kuna mwingine rafiki yangu mwingine amewapa mbuzi. Ndio nasema andi wake mwalimu na mke wake amewapa mbuzi, na kuna andi wake Mnyiba amempa mbuzi. Na Susu mama Nduku amewapa mbuzi. Mwa mnaandika? Wale wapo wanazungumza. Haya. Na pia kuna kamba ya kuja kuchukua hizo mbuzi, tutawapa wazi, maana Wakristo ni watu wa wazi, mtakubali kupokea. Hapana kufanya vitu na hivyo kama ile mtelemo. Haya. Tupenda kuwatakia maisha mema. Tupenda kuwaomba muwaombee kama vile tunawaombea, maana wameanza maisha mapya, tunawatakia maisha mapya mazuri. Na ndio umekuwa basi kubwa imekuja ya Kambu, hata watu wengine waliachwa njiani hawakuweza kuja. Napenda mkikaa kidogo muje kusema asante, na wale hawakuweza kufika hawaone. Napenda kuambia hatutaki mkiwa wembamba wembamba, maana bibi yangu si mwembamba na mimi si mwembamba, na ndugu yangu si mwembamba na mke wake si mwembamba. Hii kacha hatunayo kwetu. Na naona ndugu yako si mwembamba, kwa hivyo mkaondoe muingie kwa kacha. Nashukuru, na napenda wale ambao umekuja kuwarudishia asante. Mungu awabariki, na nawapa mawaidha wale vijana wadogo. Mumeambiwa na mchungaji ndoa haikufunganishwa namna hiyo, si halali mbele ya Mungu. Kwa hivyo na hakika utaenda mbinguni kama umefunga ndoa kivingine. Kwa hivyo mfuate nyayo, na tuone harusi zenu zikija kwa njia hii ya mtandao wa kiungu. Mungu awabariki. Asante sana kwa hii nafasi. Nataka kupeana ile kamba. Hiyo ni kamba ya kuja kuchukua hiyo ng'ombe. Ya ng'ombe, hiyo ni ya ng'ombe. Nilikuwa naona hata kwa weka wapi. Haya, na hii ni ya kina nyanya. Hizi ni kamba za kina nyanya wawili, na anti wake anaitwa Mnyiba wamepeana kamba. Patia wao, patia wao. Oh, patia wao tu patale. Na mimi
kama mzazi nataka hii ili ukienda shambani sitaki makaratasi hii natupa tupa vitu ukiweka kitu ikiwa kuna kitu kinaweza kupasuka na kinaharibika na sitaki mtoto wangu awe anaenda sokoni akiwa hana mahali pa kuweka vitu kwa hivyo ninataka kumweka hii ili akienda shambani awe na kitu cha ili akiwa shambani awe na kitu cha mama yake pia sokoni huyu ndio mtoto wako wa kwanza umletee mandizi umletee mapapai umletee whatever it might be okay hawa wale naona mtoa ndugu zako na nyanya zako na wale wengine wako huko na ango wengine tulikuwa nao na wao nyumbani sitaki heshima ndogo mimi. Ukilenama huko, ukianza kufagia, na nataka hiyo nikiingia huko nikute ati boma imekuwa safi. Unasikia? Eh, boma imefagiliwa inakuwa safi. Na wewe akisinzia, ni wewe nitauliza. Kwa sababu utawafunga nini pamoja? Moja. Nini pamoja? Haya, umefungwa pamoja. Haya, hapa kuna zawadi nyingine ya aunti wake anaitwa Monyiva. Ameenda pahali. Kwa hivyo akanituma. Kwa hivyo hii ni aunti Monyiva Mutavi. Okay, basi. Basi. Haya. Nimewapatia mbuzi. Na hapa kuna kazawadi kengine kadogo. Mkaangalia na mje mchukue hiyo mbuzi. Haisai na ikufi. Hata ikikaa miaka 20 utakuta meza. Na itakufa. Huyu ni kazini wake. Huyu ni dada kutoka, upande wa Shimba hiyo. Endelee tu salimia yeye. Huyu ni dada kutoka wa mchungaji wa kutoka Lungalunga. Bwana akubariki sana. Huyu ni dada ambao ananifuata. Na huyu hata dada ananifuata, anafuata huyu. Haya mbarikiwe sana na tuwapigie makofi tafadhali sababu wanatoa zawadi. Na twende haraka haraka sasa hivi au ngumu na banake. Asante. Mbarikiwe sana. Haya wazazi wetu tukienda tukienda. Huyu haya bibi ya ndugu yangu na amebeana mbuzi. Hata yeye huyo ni yule yeye mwenyewe sikia amebeana mbuzi hapo. Haya ni mzuri sana na wengine. Na kumenyesha tunashukuru Mungu kumenyesha kumenona. Mafiche hakuna asiyemjua hapa. Haya ni mzee wa miaka mingi. Amina. Bwana mbariki sana tuendelee. Huyu ni ndugu kutoka Megani. Amina. Karibuni. Huyu ni ndugu kutoka Megani mchungaji wa Megani kanisa la Megani.